Mimi nakaa mtu mwenye sina pesa. Ukiniona nakaa mtu mwenye sina pesa. Wakati walinichagua nikiwa deputy president, nilikuwa gazeti mingi zimeandika niko na 2 billion, ukaona The Star kaandika niko na 40 billion, ukaona The Standard 50 million. Mimi sikuwa maskini. Wakati nilichukua naibu wa rais, nilikuwa na pesa mingi. Utaona hata ofisi yenyewe ni ya 200 billion. Umeona juzi hata walikuwa wananiwekea 800 million ati ya kufanya renovation ya ofisi. Kwani mimi nakaa 800 million? I deal with billions. Sasa mambo ya Murima waache kabisa. Kama ni kushuka, tunashuka na rais. Ni mambo ati ati Gachagua tunashuka na yeye. Hakuna. Murima, remember tulielektiwa tukiwa pamoja. Mimi kama si kama naibu wa rais, huyo angepata urais. Sasa hii mambo mnasema ati Gachagua must be impeached, hiyo ni mchezo, mwende mfanyie huko. Hata luku zenyewe, hii luku yenyewe ni 2 billion. Mimi nataka kuvaa vitu za Mudhurwa. Nakaa vitu kuvaa 10,000. Sasa muache mchezo. Kama ni kushuka, tunashuka na Zakayo. Pia ati huu, ati Gachagua, what and what. Nakumbuka nilisema, kama inchi imetushinda, wacha jensi wa rule. Kama ni mbaya. Wacha kina Kebaso wa rule basi. Hii mambo ya kusema Gachagua hii, tuwache, tupilie mbali. Tujenge inchi, tujenge mlima. Tuseme, tusibuse Murima. Mambo ya Murima hii, mambo ya Mount Kenya, tusibuse Murima. Kumbuka, mimi ndo nilisaidia rais. Akapata kura karibu milioni 6 kutoka kwa Murima. Kumbuka Tharaka Nithi, wale wote kama block, sehemu za hapa hivi Madhira kwangu, wote kama block. Nyeri, wote walipea rais. Kiambu, Ruiru, na sehemu zote walipea rais. Sasa mambo ya Murima, musiguse Murima. Na mambo ya impeachment, hiyo ni story ya jamu. Wanataka kuniuzia uoga. Mnataka kuniuzia uoga. Ati mimi nitishike, ati niachane na naibu wa rais. Mnataka kuniachia uoga. Acheni ujinga yenu hiyo. Kama ni kushuka, tunashuka nayo. Na tu respect Gachagua. Kwani ni nini? Gachagua impeachment. Mbafu. Shenzi sana. Kwani ni nini? Kama sasa sahii, watoto wangu wako nchi za ng'ambo. Firstborn yuko Canada. Secondborn ako US. Anasomea sehemu za US huko, karibu ana graduate. The lastborn ndo nimempeleka juzi South Africa, Johannesburg. Anasoma hapo shule. Haya, kuna in-laws wangu ambao pia nimewapeleka nchi za ng'ambo. Na mmoja nimempeleka Nigeria, mwingine nimepeleka Cairo. Saa hii vile tunaongea, saa hizi, mwingine ako UK Wales. Enda utafute mtoto anaitwa Gachagua, na mwingine nimemnema tu Gachagua. Sasa hiyo mambo ati nini na nini, na tulisema serikali ni ya shares. Wewe uko na shares ngapi? Mimi niko na 200 billion kwa network. Nashangaa nigawie nani? Vijana Gen Z wana kazi. Sasa hii mambo ya Gachagua ati mimi nakaa maskini. Acheni hiyo, pengerekeni ujuzi yenu, usiende huko. Mimi nakaa kuuzia uoga. Mtafute kitu ya kufanya, tujenge nchi, wacha tushikane na rais, tujenge nchi. Mambo ya impeachment, hiyo ni story nyingine. Wanasema impeachment ndio mambo mingi ifichike. Tunasema tunajenga nchi na 2027 tena nasimama kama rais. Kwa nini nini? Na nimeenda. Mchezo wenu, mnaniuzia uoga. Ishi.